Hii ni mara ya pili tukiwa hapa katika shule ya upili ya Kemeloi Boys, ambapo wanafunzi walitoka chana na around Amanda Co. Shule sikifungwa walitoka pia. Walimu wametoa, wanafunzi wametoa malalamishi mengi sana. And I want to give a rejoinder as Cooper Secretary Nandi County. Kemeloi Boys ni shule yenye tunategemea. Wanafunzi wetu wote katika kaunti ya Nandi wanakuja hapa Kemeloi, wanaenda pale Metetei, na wanaenda hata extra county school ama sub county schools. Na hatutasimama na hatutaona kama shule inaenda kupotea.